Naam. Hapo unanisikia? Umechomeka? Naam. Yes. Kama ambavyo niliwaambia kuhusu bei ya nyama Mbeya kwamba bei ni rahisi sana. Kwao nimefika hapa lakini kutokana na hela nilionayo leo nimeshindwa kabisa kununua nyama. Alafu hata hivyo mimi sipendi ambavu. Nimekosa nyama ya nundu, kwao nitaenda kununua kabeji. Sawa, kwa nitaenda pale kununua kabechi. Hii yote ni kuonesha kwa nini watu Mbeya wanachelewa kuoa. Kila kitu kimeshaandaliwa huku huku sokoni. Lakini ni kuna mama, ni mamangu wa mtani, ana mdomo sana. Mama Roba. Mama Roba ana jambo lake ananiombea. Tutaenda kumsikiliza. Njoo njoo yuko hapa. Mama. Uko Isa Isaka pana. Njoo hapa. Mama shikamoo. Huyu hapa sema mama nisalimia. Marahaba yenu. Huyu ni mama. Mama ulikuwa unasema nifanyieje kabla mwaka huu haujaisha? Nilisema ooe, nataka ooe mwanamke tena kwa kupitia ndoa. Hayo ndo maagizo ya mama anasema nioe lakini hajajua bei ya na mali ilivyopanda bei. Kwa hiyo utanichangia shilingi ngapi? Nitakuchangia milioni moja. Milioni moja jamani, najua wote mashahidi mpo, kwa hiyo tuandike. Mama Roba amesema nikipata mwanamke atanichangia milioni ngapi? Moja. Huyu ni mama yangu, ni mama Roba. Unavyo kama unavyomuona wewe usi wake na mimi ni kama vinafanana. Sawa.